hapa. Kwa sababu gani? Yaani simu hii hapa hii haina network, haina nini, haina ni WhatsApp wala nini. Wakati mimi nilikuwa nataka usapuka hapa, nataka ni Facebook hapa. Lakini wao wameniuzia simu isiyoeleweka eleweka kabisa. Ah, sio wameniibia. Wewe waache, tutawarudishia simu yao. Sasa mimi nataka kusapuka. Nataka Facebook. Umeona? Umeona? Sasa wao wanili wanini? Ah, kaka. Hey, dog. Sio wameniita hey, kaka, mimi nakuta hey, dog. Jamu. Jamu. Unaona unacheza mpira? Eh, bwana. Ah. Bwana, si unajua tena ile? Alafu viatu leo umetembelea maji. Hamna. Mimi nakununulia viatu vya ngozi wewe unachezea maji. Umeona? Ah, sio hivyo kaka. Eh? Hapo tafili hapo. Eh, leo kadumbukia tena. Sio kudumbukia. Unakuwa kaka kambale tena. La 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 la. Kila siku fula kwangu waziishi. Ni mtu akubukua kila siku. La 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 la. Yone mwenyewe. One mini no mama. La la la. Inabidi hiyo fula tuendane fula hizo. Na wewe usiye talala lala na mimi na kwa pam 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 pam. Mbavu mmoja wewe. Alafu mtoto kama nimejiruhu mdogo wangu kama nimesingiziwa. Ehe. Haya maajabu. Huyu katumia information gani mpaka kapata majibu? Wewe njoo njoo njoo. Njoo bwana. Mama yangu dazi. 55 mara moja sawa sawa Yesu. Yaani Yesu, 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 Yesu. Haya majibu yamefanana kwa sababu gani? Kaka, mimi nimefaulu majibu ndio hayo. Au unasemaje? Hebu sema. Unasemaje? Nimekuulizaje? Huu mtihani wa nini? Si wa hisabati? Huo hisabati ndio. Eh, yani wewe unaniona kipofu kabisa, sijui kusoma hapa eh. Wewe nataka nikuulize. Na unijibu vizuri. Umetumia information gani the head? Kupata jibu Yesu. Sikize nikwambie kaka. Kama unataka kujua njia ambayo nimeitumia. Umesema nini vile? Information gani umetumia hapa? Information ambayo nimeitumia. Umetumia information gani? Umetumia kakito gani yani? Hey. Mimi Kiingereza hapa kimo. Umetumia information gani mpaka ukapata jibu Yesu Yesu? Information ambayo nimeipitia mimi. Ndio. Maana kikwambia njia. Hey. Kwamba nimetokea hii. Sawa? Lakini sio njia. Uh-huh. Info? Information. Information. It's my head. Ndio. Nimeajeza Yesu kwa sababu. Hey. Information ninaitumia. Unakumbuka juzi kwa Juma ngapi? Juzi ilikuwa kama Jumapili vile. Eh, ni Jumapili jibu. Tulienda wapi? Kanisani. Ah. Hivi unakumbuka padri alisema ya kanisani? Hebu nikumbushe kumbushe. Padri alisema hivi. Ukimtegemea Yesu kwa kila jambo, utafaulu. Yaani Yesu ndio jibu la kila jambo. Eh, alisema hilo. Yesu ndio jibu la kila jambo. Sasa basi. Na ndio maana mimi kwenye mtihani wangu, majibu yangu yote nikajaza Yesu. Nakusikiliza. Simuona vizuri? Ndio unielewa hivyo. Kama ukiwa daktari unafanya upasuaji, unamtaja nani? Yesu. Yaani wewe hapa ukaona kwamba wewe jibu lako ni Yesu hapa. Jibu lako ni Yesu. Mchezo kwa mimi leo. Jamani! Kaka, huko sababu yako ni Yesu. Kaka,